Kizaazaa kilizuka katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Embu level 5 baada ya wanawake wawili kudai mwili wa mwanamume waliomtambua kama mume wao. Kila upande ulidai haki ya kuchukua mwili kwa kutoa ushahidi wa stakabadhi muhimu. Mke wa kwanza hata hivyo alishangazwa mno na kuwepo kwa mke mwenza, jambo ambalo hakulitarajia. Wawili hao hatimaye waliafikiana kuzika mwili kwa pamoja, kisha mengine yatatuliwe baadaye. Hayo ya kijiri, familia moja huko Ruiru County ya Kiambu inalilia haki baada ya mpendwa wao aliyetoweka kupatikana ameuawa. Mwili wa Paul Gitao Mburu ulipatikana bwawani huko Laikipia. Uchunguzi wa maiti umebaini alijeruhiwa kichwa kwa kifaa butu. Katika kaunti ya Kitui, wasiwasi umetanda katika wadi ya Kanziku Kitui Kusini baada ya ndovu zaidi ya 10 na simba kutoroka mbuga ya wanyama ya Savo East na kuvamia mashamba ya wakazi, kuharibu mimea na kula mifugo yao. Wakazi wanaitaka KWS kuwajibika. Hatimaye, wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu wanahimizwa kutoa ficha na badala yake kuwapa nafasi ya kupata elimu ili kuwawezesha kujimudu kimaisha. Hii kwa mujibu wa wanaharakati itasaidia kuondoa unyanyapaa dhidi ya waishio na ulemavu na pia kuibua vipaji vyao. Mumbi, Wambugu, K24, Samoja.